Jeff, sasa leo nataka tufanye story ya photography na composition, camera composition. Ya? Rudi kwanza, rudi mita. Jua historia ya corona kiasi. Hapo sasa ndio kabisa. Lazima tu tutii. Na lazima tujiangalie. Na sijui maski yangu nimeipaka. Niliambiwa tusiekelee mahali but ni noma. Sasa basically ukiwa na passion ya photography, within a month utakuwa poa. 3 months utakuwa umeiva. Na ukiendelea within a year utakuwa guru. Ni passion tu. Lazima upende kamera yako. Umeget? Lazima upende kamera yako. Na umehandle venye inafaa kuhandoliwa kabisa. Na uko kabisa na uko poa. Umeget? So for una feel aje, unaelewa? Unashikanisha hizi vitu. Ziko kabisa. Nice one. So ni passion tu, but with no time utakuwa umeiva. Juzi tumeenda Mukuru na wanipesha zingine kali. That hiyo ndio nataka. Hiyo ndio nataka. So let's continue doing this. Ndio. Waroe. Fanya hivyo Waroe.